nataka niseme neno moja ambayo lazima tushirikiane wote kwa pamoja. Hivi mnavyosikia mheshimiwa rais wetu watu wanamsema, hivi mnafurahi? Wanaisraeli? Mnafurahi? Wanga wapi wanajua hii swala la bandari inaendelea? Eh? Mnajua hii swala la bandari? Hiyo lolo? Lakini mijeroro mmemilia bandari, mmejeroro. Nataka nimuulize mwanaisla lile mwanamunduli mmoja. Yupi anajua kazi ya bandari? Lakini akija hapa wapinzani wakisema bandari yetu haiuzwi, na nyinyi mnasema haiuzwi. Lakini hamjui. Naomba niwafafanulie kidogo. Bandari ya Dar es Salaam hiyo ambayo inasemwa sana. Mheshimiwa Rais Monduli kwa mwaka mmoja analeta fedha za maendeleo. Mwaka huu fedha ambayo tumepitisha sasa hivi, tumepitisha bilioni 48. Msikilize kwa makini. Lakini halmashauri ya wilaya ya Monduli inakusanya kwa mwaka mmoja bilioni 2.4 tu. Lakini serikali inatuletea bilioni 48. Hebu bilioni 48 toa bilioni 2.4, inabakia shingapi? Inabakia karibu bilioni 45.6, si ndio? Hivi fedha zingine zinatoka wapi? Ni serikali inaleta. Mtasema tunalipa kodi, sababu ataniambia hivyo. Ni kweli mnalipa kodi. Unapopanda kwenye gari unalipa kodi, unaponunua sukari dukani unalipa kodi, unapouza ng'ombe unalipa kodi, unapouza mbuzi unalipa kodi. Lakini Watanzania wote nchi kwetu tuko bilioni kama 60 na kitu. Nchi nzima tuna halmashauri za wilaya kama ya Monduli 186. Tuna mikoa 26. Nisikilizeni kwa makini. Hii fedha inasemekana ya miradi ya maendeleo inapelekwa kwenye wilaya zote nchini. Kama Monduli kiletwa miradi ya maendeleo bilioni 16, itapelekwa Jiji bilioni 20, itapelekwa Arumeru bilioni 16, itapelekwa kwingine nchi nzima. Halafu huyu rais huyu wanaodiriki kumsema kwenye majukwaa ndio anaumiza kichwa kutafuta fedha za maendeleo. Hata anapotafuta majitu mengine, naomba nimsininukuu vibaya, majitu mengine wanasema anauza bandari. Naomba niwaambie, bandari yetu kwa mwaka mmoja inakusanya trilioni 7. Bandari yetu trilioni 7. Lakini tutakapomtafuta mwekezaji kwa mwaka hata kusanya zaidi ya trilioni 27. Na hakuna hata siku moja mmeshawahi kusikia bandari yetu ya Dar es Salaam ikisema imetengeneza faida. Nenda ka Google kwenye mitandao yote, kama utaona. Mimi ni mzuri wa kugoogle sana, ndio sababu natoa hizo takwimu. Sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akakaa akatafakari, nataka kujenga barabara za lami, nataka kujenga vituo vya afya, ninafanya nini? Lazima nikae chini nitengeneze vyanzo vya mapato ili niweze kuwahudumia Watanzania, ili niweze kupeleka maendeleo. Akasema vyanzo vyangu ni vipi? Chanzo changu cha kwanza ni bandari, chanzo changu cha pili ni wananchi kulipa kodi. Lakini ili niwapunguzie wananchi mzigo wa kodi, lazima nitafute chanzo kizuri na cha uhakika kwa ajili ya kusanya kodi. Ndio akaplani kutengeneza na kuwekeza bandari ya Dar es Salaam. Hivyo mnanielewa vizuri? Wengine wakawa wanalalamika, na ndio hiyo swali la watu wengi. Hata kina Dudu ataniuliza hiyo, akitaka kuniuliza. Kwa nini mkataba huu unaozungumziwa hauna limitation, hauna muda? Ndio anasema hivyo, si ndio? Hile sio mkataba ule awali ulioletwa. Ule ni maandishi ya makubaliano kwenda kwenye jambo la uwekezaji. Ni sawa na mtu amekuja nyumbani kwako anataka kupangisha nyumba yako, hamwezi kwenda kwenye mkataba kwanza, mtakwenda kwenye majadiliano ya upangaji wa nyumba ndipo mfikie hatua ya kwenda kwenye makubaliano ya nini, ya mkataba. Ndicho nchi inachofanya, kusaini maandishi ya makubaliano ya kwenda kwenye agreement ya nini, ya makubaliano. Itakuwa na muda wa namna gani? Msipokubaliana si inakufa? Msipokubaliana si itafanyika? Hasa ikifikia hatua ya pili, tunakwenda kutengeneza kitu kinaitwa proposal ya mradi.
Wale watu wanaambia sasa tumeshamaliza mazungumzo, tengenezeni mnataka kufanya nini? Wanatengeneza ile proposal kwa ajili ya mradi. Wanaleta tena serikalini. Serikali inaangalia, inasema sasa tumeridhika na vitu ambavyo mtakwenda kuinvest kwenye bandari yetu. Tunaenda hatua ya ngapi? Hiyo ni ya pili baada ya kukubaliana. Hatua ya tatu tunakwenda kwenye agreement ambayo ndio makubaliano ya uwekezaji. Ndio itasema huyu mwekezaji atakuwa na uwezo wa kukaa miaka 30, 40 na sisi kama serikali tutapata 5% au 10%. Ndio unakuwa mkataba wa makubaliano kati ya nchi na wenzetu wa Dubai. Mmenielewa? Hawa watu wanatafsiri hiyo vitu. Hivi si ndio yani haya? Kwa sababu nasema wana Wesilali, mnasema mnataka maji, mnataka barabara, mnataka soko. Lakini anapotukanwa rais, kwa nini msisimame na kusema sio kweli? Rais haizi kutuingiza kwenye shimo kwa sababu sisi ndio tuliofanyaje? Piga makofi kwa Mama Samia. Ninaombeni wote mkawe manini? Mabalozi.